Swali linasema kuna mia ngapi kwenye 23,345? How many hundreds are there in the number 23,345? Ni swali ambalo mzazi katuma na mimi naleta kwa manufaa ya wote. Si namna tu ya kutafuta, nakupa hadi mbinu za mtoto aelewe. Swali ikisema kuna mia ngapi, naomba mpe kwanza mfano wa maisha ya kila siku. Mwambie kuna mia ngapi kwenye 500? Kuna mia ngapi kwenye 1000? Kawaida tu. Kisha mwambie hivi, ajaribu matendo yote ya hisabati. Mtoto ili aweze kuelewa hili swali nataka nini, lazima awe ameshasoma matendo ya hisabati yote manne: kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha. Kwa mada iliyoko hapa ni kumpa mtoto changamoto ya kutumia kila tendo la hisabati ili ajue ni tendo gani linampa jibu sawa na lile ambalo amelipata. Kwa mfano tumesema kuna mia ngapi kwenye 500. Kwa tunazungumzia mia. Kwa atajaribu kuchukua 500, atoe 100, achukue 500, ajumlishe 100, aone kama jibu litakuja sawa na alilofikiria. Achukue 500 tena azidishe na 100, kisha achukue 500 agawanye kwa 100. Bila shaka jibu itakalokuja ni kugawanya. Baada ya kugawanya ndo atapata jibu ambalo alifikiria kwamba kuna 500 kwenye 500. Ndio swali nataka. Kwa akisema how many hundreds are there in the number this one, manake anataka ajue 100 ziko ngapi kwenye ile namba ambayo umepewa. Ili tujue ziko ngapi lazima ugawanye kwa 100. Yaani uweke, kugawanya ni kuweka katika mafungu. Kwa hiyo unapokuwa gawanya unaweka mafungu ya 100 kwamba humu ndani nikigawanya kwa 100 kwenye mafungu ya 100 nitapata 100 ngapi. Ndo aje kwenye swali linalosema njia yake sasa. Atapanga orodha ya 100 kwa sababu ndo tunaenda kutumia kugawanya. Na orodha hii wala asihangaike. Kama ajui kuzidisha ni kitu chepesi. Kama anajua tu kujumlisha inatosha kupata jibu la hapa. Atazidisha tu 100 mara 0 kwa sababu namba yote mara 0 ni 0. Kisha baada ya hapo aanze kuchukua jibu la juu ongeza namba pembeni. Jibu la juu ongeza namba pembeni. Kwa 0 ongeza 100 ni 100. 100 ongeza 100 ni 200. Nimesema jamani anajumlisha na sio kuzidisha. 200 ongeza 100 unapata 300. 300 ongeza 100 unapata 400. Kwa shuka hivyo mpaka 500, 600, 700, 800 mpaka 900. Tunaishia single digit kwa sababu unapokuwa gawanya hatutumii tarakimu nyingi. Baada hapo achukue sasa hii namba 22,345 agawanye kwa 100 ili akajue 100 ziko ngapi. Aweke mafungu ya 100. Haya, achukue 22,345 gawanya kwa 100. Hapa weke tendo la kuzidisha kwa maana kwamba 100 imezidishwa mara ngapi jibu likaja namba fulani. Tunaanza na tarakimu ya kwanza jamani. Na kitu kingine na kukumbusha, hii dhana ambayo nimekuelekeza hapa inatumika kutengeneza orodha yoyote ya kugawanya, namba yoyote ya kugawanya. 100 mara ngapi jibu limekuja 2. Akiangalia pale 2 haioni. Hatuchukui nao karibia kwa sababu tayari tuna akiba ya tarakimu. Kwa hiyo anachokufanya ni kuskip tu kwenda kuongeza tarakimu kule mbele. Aongeze mpaka kufika sehemu ya 22. 100 imezidishwa mara ngapi jibu likaja 22. Akiangalia pale 22 haipo au inaokaribia haipo kwa sababu umeanzia na 0. Tuna thamani nyingine jamani. Asogee mpaka hapa. Kisha aseme 100 imezidishwa mara ngapi jibu likaja 223. Akiangalia hapa tunao 200 ambayo inakaribia kwa sababu mara 3 ni 300. Kwa hiyo tunachukua inayokaribia ile ambayo tunaweza tukatoa. Aseme imezidishwa mara ngapi? Mara 2. Kwa aweke kwamba imezidishwa mara 2 kwenye tarakimu ile iliyokubali. Kisha achukue jibu la kule kwamba tulivyojaribu mara 2, namba inayokaribia imekuja ni 200. Atoe ajue kama iliyokaribia ni 200, inayobaki ni ngapi? Atapata 3, 2. Ashushe tarakimu moja ikaungane na kile kiasi kilichobaki. Ni sana kusema matunda au vikapu vya matunda viko pale. Ukishagawa tunda kapu moja, watu wakawa wameshatosha yale matunda. Yaliyobaki unaenda kuyaweka kwenye kikapu chenye matunda mengine ndio unawagawa na kwenye kundi lingine. Ndio tunachokifanya hapa. Kwa hili ndio lilobaki kwa limebaki hapa na tunaenda kuongeza huyu kwenye matunda ambayo yalibaki. Haya. Tena achukue 100 mara ngapi jibu limekuja 234 au inayokaribia. Akiangalia tena hapa 234 haipo ila inayokaribia ni 200. Asichukue ambayo imezidi. Kwa atachukua hii tena kwamba ni mara 2 ambayo imekaribia ni 200. Aweke hapa 200 na akitoa jibu litakuja limebaki 34 kwa sababu hapa itakuwa 0 lakini 0 maana yake hamna kitu. Kisha ashushe tarakimu ya mwisho itakuwa ni 5.
Kisha aseme 100 imezidishwa na namba gani, jibu likaje 345. Inayokaribia ni mara 3 ambayo ni 300 kwa sababu hii imezidi ni mara 3. Taratibu tu ambayo ni 300. Akitoa namba itakao baki ni 45. Lakini ameuliza 100, kuna 100 ngapi? Kwa 100 ziko 223. Ila hizi hazijafika 100, ndio maana unaona iko 45. Kwa swali kwa sababu limetaka 100, utasema kuna 223. Huyu hata tajwa kwa sababu sio 100. Ila kwa watoto ambao ni watoto wa darasa la 5 na darasa la 4, naomba mwelekeze kwamba akishagawanya aseme kuna 223 na kubaki 45. Neno baki manake hizo hazikutimia 100. Lengo la mtoto ni kutokumtoa kwenye ile dhana ya kugawanya, kwa sababu kwenye kitabu chao pale imeelekeza kabisa namna ya kufanya nini, namna ya kugawanya namba na kubaki. Alielekezwa kwamba namna gani unaweza kugawanya namba ikakupa baki. Kwa hiyo mtoto kija kusema ataje tu hii aiache, itampa tena kufikiria kwamba ina maana mwalimu alichonifundisha namna ya kugawanya na kubaki ina maana alinidanganya. Hizi zinaenda wapi tena? Kwa mwelekeze kwamba ndio hizi zitaitwa 100 kwa sababu zimekubali kugawanywa, lakini hii hapa sio 100 kwa sababu haijagawanyika, haijakubali kugawanyika. Wala usiweke katika desimali. Amesema kuna 100 ngapi. Baada hapo naomba nikutakie wakati